Unaposema unaweza ukabadili changamoto kuwa fursa na nipo hapo ukawa mwanzo wa wewe kuneemeka ama kutoka kimaisha, huwa wanamaanisha hivi. Leo nakuja kumtembelea msichana ambaye kiumri ni mdogo sana, lakini ametokea huko mkoani akaja Dar es Salaam akiwa na picha kubwa kabisa kwamba Dar es Salaam ni mahali fulani pazuri, pasafi na kadhalika. Alivyofika akakutana na maisha ambavyo ndivyo sivyo, kwamba katika jiji hili alikutana na uchafu na vitu vingi ambavyo hakuvitegemea, na kupitia kila alichokiona akaona hapa kuna fursa, na fursa hiyo akaibadilisha, na sasa kwake imekuwa ni faida. Ni msichana ambaye ametembelea nchi zaidi ya 30 duniani kwenda kujifunza mambo mengine mengi ambayo yalitokana na huo uchafu ambao aliuona hapa jijini Dar es Salaam, na akaamua kufungua taasisi. Kupitia taasisi hiyo pia akaanzisha taasisi nyingine ambapo kwa sasa anasaidia vijana na wasichana na wanawake katika pia kuona fursa iliyoko katika mazingira ambayo tunayoishi, hasa ya utengenezaji wa takataka. Msichana huyo ni nani? Na kwa sasa tuangalie kidogo wasifu wake. Helena Silas ni mwanzilishi na afisa mtendaji mkuu wa Arena Recycling Industry pamoja na mkurugenzi mtendaji wa The Women in Recycling Foundation, WORF, taasisi zinazofanya kazi kwa pamoja kukabiliana na udhibiti wa taka ngumu zikiwawezesha wanawake na vijana kiuchumi. Akiwa na taaluma katika sayansi ya maabara ya tiba na masomo ya ustawi wa jamii, dhamira ya Helena katika masuala ya mazingira imetokana na uelewa wake wa athari za kiafya na kijamii zinazosababishwa na uchafuzi wa plastiki. Mwaka 2019 alianzisha Arena Recycling Industry kama biashara ya kijamii inayolenga kubadilisha taka za plastiki kuwa vifaa rafiki kwa mazingira kwa ajili ya ujenzi, ikiwa ni mchango muhimu katika kuimarisha mzunguko wa uchumi, ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi na miundombinu endelevu ya mijini. Helena anaongoza WORF, taasisi inayojikita katika kuwawezesha wanawake na vijana walioko katika mazingira hatarishi ya kiuchumi na kijamii. Juhudi na ubunifu wake vimetambuliwa kupitia tuzo mbalimbali zikiwemo Best Entrepreneur of the Year, People's Choice Award by Bank of America, She Goes Green Award, Wangari Maathai Legacy Prize, Women in Science and Technology, pamoja na 25 Under 25 Award na Social Innovator of the Year. Kupitia kazi zake, Helena amepata fursa ya kutembelea zaidi ya nchi 35 duniani ambako ameshiriki katika majukwaa ya kimataifa na kubadilishana maarifa na uzoefu kuhusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, uchumi wa mzunguko, uongozi wa wanawake na maendeleo endelevu. Helena anaendelea kujenga mifumo jumuishi inayowaweka wanawake katikati ya uhifadhi wa mazingira, uwezeshwaji wa kiuchumi na mabadiliko chanya ya kijamii kwa lengo la kuijenga Tanzania na dunia iliyoendelevu na yenye usawa zaidi. Naam, huyo ni Helen Silas ambaye niko naye siku ya leo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kuchukua takataka na kuzibadilisha kuwa mali. Moja kati ya wasichana ambao wanafanya kitu kizuri katika jamii yetu sisi hapa, hasa ya kubadilisha mazingira yetu kuwa masafi, na hayo mazingira kuyabadilisha pia anabadilisha kwa namna ambayo pia yeye mwenyewe anajitengenezea kipato ama fursa kwa watu wengine, ni wewe. Tupe safari ya kufika huko. Safari yangu ilianzia mwaka 2019 ambapo ikiwa ni mwaka mmoja au miwili nyuma tangu nilipofika Dar es Salaam, ambapo nilikuja kwa ajili pia ya fursa mbalimbali, ikiwa fursa za kikazi, lakini nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuweza kujishughulisha kwenye masuala ya kijamii. Kwa hiyo ukiachana na kazi ambazo nilikuwa nimejia huku Dar es Salaam, niliweza kuattend hizi tunaita mikutano mingi, na kitu ambacho nilikuwa napenda sana ni kuweza kuona namna gani naweza nikajishughulisha na kazi za kijamii. Lakini kabla hayo yote nilikuwa ninapenda sana kuona kwamba mazingira ya Dar es Salaam, hasa bahari, iko vipi, kwa sababu nimekuwa ni kitu nachokiona kwenye TV tu na kwenye tamthilia. Nilikuwa nikiangalia sana tamthilia, nikiangalia watu wanavyoweza kuonesha Dar es Salaam, matangazo, Manzese, nilikuwa naona Manzese ni wapi na nini. Lakini nilipofika huku nilitembelea Coco Beach.
ni kitu ambacho nilikuwa nasema yani lazima pale nifike. Na nilikuwa nikizania kwamba nitakuta fukwe ni nzuri kama ninayoiona inayoonyeshwa kwenye TV. Lakini nilipofika pale nilikuta fukwe ikiwa ina mazingira machafu sana kiasi kwamba sikuweza kutoa hata viatu nikatembea katika ule ufukwe wa bahari. Lakini nikajiuliza kwamba ni kwa nini labda katika haya maeneo ya huku beach hakuna tunazita zile yani madustbin ambayo labda yako pembezoni watu wanaweza wakaweka. Baada ya kuwauliza watu wa pale wakaniambia kwamba zinawekwa lakini huwa zinaondolewa, watu wanaziiba, wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia, je, huko nchi za nje mbona pia naonaga kwenye tamthilia ni kusafi sana, yani inakuwaje tutashindwa labda kuweka huko. Lakini nikaja kujifunza kwanza kitu kimoja kwamba wenzetu kule wanafanya kitu kinaitwa segregation, sorting and recycling. Lakini nikaja kuona kwamba recycle ni biashara kubwa sana kwa nchi za wenzetu. Na sera zao kule ni kwamba kila nyumba ni lazima iweze kufanya sorting na segregation. Usipofanya hivyo unapata faini kubwa sana ambayo hata hizi faini zetu za TRA ni ndogo. Kwa sababu wao wameweka mazingira ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo nikajaribu kuangalia hichi kitu pia kinaweza kikafanyika Tanzania. Kwa kufanya hivyo nikaanza kufanya pia utafiti kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kusoma. Yaani Google nilikuwa ni sehemu yangu. Kipindi hicho hamna masuala ya AI, kwa hiyo una Google. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma paper mbalimbali za research kutoka vyuo mbalimbali vya Kenya, Uganda mpaka huko abroad. Wanaandika nini kuhusiana na masuala hayo ya recycling. Nikawa nahamasika sasa kuanza kuanzisha hizi beach cleanups. Kwamba tuwe tunakusanya zile taka za plastic, tunazikusanya. Tukawa tukishirikiana na hizi manispaa au serikali za mitaa, gari linakuja linabeba linaenda dampo. Lakini bado nikawa najiuliza kwa nini ziende dampo? Kule dampo zinaenda kufanya nini? Zitachomwa. Na nilipokuwa nasoma zaidi wanasema kwamba ukichoma ina maana unazalisha tena gesi, hizi gesi ukaa ambazo zinaenda kusababisha sasa hata hali ya hewa ya huko juu ikawa inakuwa chafu na inaleta mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo bado nikaanza kuangalia zaidi tunaweza tukapata fursa ipi katika hizi taka. Nikaja kuona kwamba plastic ina opportunity kubwa zaidi na ni biashara kubwa duniani kote. Ambapo watu wana recycle kwenda kwenye plastic materials zingine au products zingine, lakini mimi nikasema hapana, sihitaji kwenda kupeleka kwenye aina nyingine ya plastic. Sasa nikaanza kufanya majaribio na nakumbuka nilifanyia tu nyumbani, nikachukua sufuria nikawa najaribu kulingana na zile paper zilivyokuwa zimeandikwa, unaweza kubadilisha plastiki kwenda kwenye vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo sasa nimefanya hivyo, siku ya kwanza hamna kitu, nimeharibu sufuria. Siku ya pili wakasema hapana, hatuwezi kukuruhusu kaendelea kuharibu masufuria maana kuosha kwanza ilikuwa ni ngumu, yameng'ang'ania chini. Hatuwezi kukuruhusu uendelee kuharibu vyombo huko ndani. Ikawa ni vurugu kubwa sana. Lakini sasa nikasemaje, nitaenda kutengeneza kama chemba Kariakoo. Kwa hiyo nikatafuta 25,000 lakini wakaniambia ni 50,000. Nikatengeneza, ilikuwa maana nimwambia nataka kitu kiwe kizito, isiwe sufuria nyepesi. Yes, iwe nyepesi, iwe nzito, yani iwe kama ina ile chuma. Kuna zile zinapimwa kwa zile layer kwamba hii inatoka hapa inaenda hapa kwa uzito. Akanitengenezea. Aliponitengenezea nikabadilisha aina ya material. Nikaanza sasa kujaribu kwa kutumia packaging za maji zile ambayo ile inakuwa ina lap maji kwa juu. Nylon ya kunini maji. Yes. Pale nilipata kitu. Kwa sababu pale nilivyoweka ile kwanza ilikuwa ina heat, ikiwa ina ile chuma ilikuwa inatunza moto. Sufuria ilikuwa inapoteza moto kwa sababu ni nyepesi. Ndio maana ilikuwa inakauka haraka. Ile chuma ilikuwa inatunza moto. Nikaja nikachanganya na mchanga. Baadaye maana kwa kuna zile moldi za peva, nikakoroga baadaye nikatoa. Nikakuta kitu hichi hapa tofauti. Sasa yes, halikuwa nzuri lakini ilikuwa nilipata ile kwamba okay, it can be done, yani hivyo. Kwa hiyo nikachukua ile formula nikaiandika. Maana pale nilichanganya ule mchanga na resho tofauti. Kwa hiyo nikaendelea ile ni kama miezi 3 nafanya trial. Kwamba inakuwaje, najaribu aina material tofauti. Yaani manylon yanaofungia. Yes, lakini nikawa najaribu pia na chupa, kesho nitajaribu na ndoo. Maana hizo zote ni aina ya plastiki tofauti. Siku moja nakumbuka nikaanza nilihudhuria mkutano wa mazingira. Kipindi hicho waziri alikuwa ni January Makamba. Ulifanyika JNC. Wakaongelea kuhusiana na tatizo la plastic
na kipindi kile ndio ilikuwa ile process ya kubani zile nyeusi. Yes. Kwa hiyo nilipoeleza nikaanza kuwaelezea kwamba kwa hapa Tanzania tunazalisha tani zaidi ya kwa hapa Dar es Salaam tani zaidi ya 4600 za solid waste. Lakini ukiangalia hizi taka zinaenda wapi, hatuna hizo takwimu sahihi. Nikawaeleza kuhusiana pia takwimu za kidunia zinaonyesha 2050 baharini kutakuwa na takataka nyingi kuliko samaki. Sisi kama Tanzania tumejipangaje? Unaona, lakini pia nikamuuliza mheshimiwa kwamba mkakati wa kuweza kusaidia watu ambao wanafanya masuala ya waste management au urejeleshaji ukoje. Baada ya ule mkutano kuisha, nakumbuka nilikuja kuzungukwa na waandishi wa habari wanataka kunioje na ukaanza kuwakimbia. Nikasema okay. Baada niliporudi nyumbani nikatafakari, inawezekana mimi hichi kitu nakiona ni kidogo lakini kumbe ni kikubwa. Kwa hiyo nikaanza kutilia mkazo zaidi kuweza kuona sasa namna gani natoka kwenye ile idea stage niweze kupanda juu. Haikuwa rahisi kwa sababu ukiangalia tunasema uwekezaji au investment ya hii biashara na mashine yake ni kubwa sana. Na ukiangalia kwa upande wa pili ni kwamba ni kitu kipya kwa Tanzania. Hata nilipokuwa nikienda SIDO, nikienda UDSM pale kwenye masuala ya engineering, watu ukiwaambia kwanza wanakushangaa kwanza kwamba yani hicho ni nini, sisi hatujawahi kutengeneza mashine kama hizo. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kwangu kuweza kufanya kuimplement idea. Kilichonisaidia zaidi ni networking ya kwenye mikutano. Yani ilikuwa ni mimi kwamba mkutano umetokea wa vijana, yani utarikuta. Yani kualikwa wala kumealikwa yani lazima niende, yani lazima niende, na nikienda lazima nisimame niongee. Najitambulisha mimi ni mkurugenzi. Ukitaka kubaki nyuma. Yani lazima kwanza nikiingia kwenye mkutano lazima tu niwe noted. Yani lazima ninyoshe mkono, nijitambulishe. Kwa hiyo hapo nilipata kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kama ndo mwanzo sasa wa kuanza. Ambapo nikaenda SIDO nikaanza kuambia wanitafutie ile mashine ya kuchakata. Ilikuwa ni ndogo lakini ilinisaidia kupush kwa sababu kwenye mchakato ukianza na ulicho nacho, yani watu wengine wataona na watakusogeza mbele. Ndio hicho ambacho mimi kilikuwa kimetokea kwamba nilianza mwenyewe. Baada hapo nikaonesha ule uwezo wangu, nikawaeleza na wale waliona kabisa process nilizokuwa nazifanya. Mwisho wa siku nikasonga mbele. Baada ya pale nikawa nikiapply mara nyingi, nika-apply pia fellowship ambayo hiyo fellowship ilinisafirisha nchi 6 kwa muda wa miezi 2. Nikawa tunahama nchi baada ya nchi naenda nchi. Na ilikopo ni inatoa mafunzo lakini pia inakupa na grant ya kuweza kusaidia mradi wako. Nakumbuka pia ile fellowship walinisaidia kuapply project ambayo ile project nilipata grant kutoka US Embassy ambayo ndo ilikuja kuwa kama tunaita validation. Naweza nikasema kwamba haya matofali, maana tulienda kujenga vyoo Temeke kwa kutumia matofali ambayo tulikuwa tunatengeneza. Kwa hiyo sasa ile ndio ikawa kama tuseme a model ambayo tunaonesha kwamba hii idea inaweza kufanya kazi. Maana baada ya pale tulitoka tukabidi tuyapime matofali, tuangalie standard zake, tufanyaje. Kwa hiyo tulifanya kazi na mara ya kwanza na US Embassy. Kwa hiyo kupitia ile pia ikanifungulia milango. Kwanza kufanya kazi na embassy kubwa kama ile ambayo ina vigezo vigumu ilikuwa ni kitu kikubwa. Hata ukiapply sehemu nyingine wanasema kama ameweza kufanya kazi na US Embassy basi anaweza kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo fursa hizo zote ambazo nasafiri ni kwa sababu ya kazi hii ambayo naifanya. Okay. Sasa wakati ukiendelea na safari na kwenda kutafuta hizo fursa nyingine na kujifunza, bila shaka huko pia taasisi ama kampuni inaendelea kuzalisha hicho ambacho umekianzisha. Nani ambaye unamwacha sasa huko kuhakikisha kwamba anasimamia vitu viende? Sifanyi kazi peke yangu. Yani timu inanisaidia, na kwenye kitu ambacho kwenye kampuni ambacho ni kwa tuna consider sana ni lazima uwe na C-section, wale watu watatu, kwamba unaongelea uwe na Chief Executive Officer ambaye ni CEO, uwe na Chief Financial Officer, uwe na Chief Operational Officer. Yaani fanya vyovyote vile hao watu watatu ni muhimu. Lakini pia unaweza ukachukua Chief Marketing Officer kwa ajili ya kupromote biashara yako. Kwa hiyo executive management ndio inatakiwa iwe pale. Na walinisaidia sana pale ambapo sasa ni kwenye mambo ya familia, maana mimi pia ni mama, ni mke, unaona. Kwa hiyo unakuta sasa muda mwingine huwezi kutravel, you have to delegate mtu asafiri. Lakini saa nyingine pia kwenye unapoenda kukutana na watu,
siwezi, wanaenda timu yangu. Na mtazamaji, bado tunaendelea na Kidani, na kwa sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tunaendelea, ni kusihi tafadhali usiondoke. Naam, tunarejea baada ya mapumziko mafupi na niko hapa bado na Helen Silas ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ambayo inadili na masuala ya kukusanya taka na kuzibadilisha kuwa mali, yani kwa maana ya matofali na vitu vingine vingi vya ujenzi ambapo inatengeneza pesa. Helen, nataka kujua haya matofali ambayo nyinyi mnatengeneza ama hizo vitu ambavyo mnatengeneza kuna soko mnauza ama mnatoa misaada mahali hivyo? Okay. Sasa hapa sisi kwa mfano hiyo tunaita kwamba business model yetu sisi, yani kwamba ni model ambayo tunauzia kwa individual, lakini pia tunauzia kwa tunasema business to business, yani wale watu ambao wanafanya construction companies huwa wana demand pia. Lakini pia tuna NGOs. Hasa ukija kwenye customer, kwa mfano kama wewe una eneo lako labda unataka kuweka zile pavement, mtu anakuja ana request anatengenezewa. Lakini pia mwingine kwa hizi kampuni ambazo ni za ujenzi, wengi wanakuja labda wanasema kwamba okay, sisi tuna client wetu anajenga sehemu fulani, kwa hiyo tunahitaji hizo bidhaa zenu ndio tuzitumie. Kwa hiyo yeye anakuwa kama middleman, ananunua kwetu, anapoenda kumtengenezea mtu. Lakini pia hawa ambao ni NGO, wao wanakuwa wanataka kujengea labda matofali kwa sababu wanaona kwamba wakijengea yale yanaleta impact, kwamba sio wamejenga tu ila wamesafisha nini mazingira. Kwa hiyo unakuta wana reach out kwetu, wanatuambia kwamba sisi kuna mradi tumepata, sababu tuliandikia idea yenu kwamba tutajenga shule au vyoo kwa kutumia matofali yenu. Okay. Kwa hiyo hizi bidhaa mara nyingi sana tunakuwa tunauzia watu ambao wako Arusha na soko lake kubwa na Zanzibar, sababu wengi watalii ndio wanapenda especially hizi decking kwenye camp, watu wanapenda kuweka zile hizo mbao. Utaweza kuziona. Yes, wanakuwa wanaziweka hizo mbao kwenye zile deki kwa sababu haziliwi na mchwa, haziozi na hazipitishi maji na zina lasti kwa muda mrefu. Kwa sababu kitu kingi ambacho kinapatikana kwenye hizi building materials za kawaida au kama haya matofali ya kawaida yanapata fungus. Kwa unakuta ukuta umekuwa wa kijani, lakini yale hayapati nini? Fungus kwa sababu ya content ya plastiki. Okay. Na una mpango wa kufungua hizo branch za kiwanda kwenye mikoa mingine? Maana naamini Dar es Salaam sawa ni mji mkubwa na watu wanatupa sana machupa, lakini biashara ya chupa imeshakuwa kama yani imezoeleka. Zamani wanasema ukimwona mtu anaokota machupa unahisi hana akili ya kichaa. Lakini sasa hizi hata mimi siku mambo yakinivuruga, nikiona mambo mjini hayaendi, naweza nikachukua kiroba changu nikajaza chupa nikamtafuta Helen. Mkoani mna mpango wa kufungua branch? Kwa future tutaweza kufungua kwa sababu tulifanya mradi mmoja unaitwa Clean Shields Great Lakes ambao tuliweza kupartner na University of Dar es Salaam pamoja na Knowledge and Research Center, kituo kikubwa sana cha kitafiti nchini Norway, ambapo mradi wetu sisi ulihusisha maziwa makuu ambao tulifanya Lake Victoria ambapo ni Mwanza, tukaenda Mbeya, Ziwa Nyasa, au tukaenda Kigoma, Ziwa Tanganyika. Kule sasa tulikuwa tuna base sana kwenye masuala ya yale maziwa makuu sasa kukusanya zile plastiki, na tuliona kuna fursa kubwa sana ya kuweza kuanzisha viwanda vya plastiki huko, kwa sababu wengi hawana viwanda kama huku Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tukiweza kufanya expansion tutaanzia hiyo mikoa tayari, kwa sababu kwetu tulishafanya baseline survey na tunajua plastiki ziko kwa wingi sana. Kwa hiyo kwa future tutafanya, lakini kwa sasa hivi tuna expand to Zanzibar ambapo kule pia tutakuwa na kiwanda kikubwa tukishirikiana na wadau wao ambao tunafanya nao kazi, serikali ya Zanzibar na hilo shirika kubwa la IUCN. Yes, na mradi sasa hivi unaendelea ambao tuna malengo ya kukusanya tani zaidi ya 2190 na kuzirecycle hizo plastiki ambazo tutakuwa tumezikusanya. Okay. Kwa hiyo kukiwa kuna resources za kutosha tuta expand kwenye hayo maeneo. Sasa hivi unaponaje Dar es Salaam ukitembea, na picha uliokuwa nayo awali na sasa hivi unaionaje? Kuna utofauti? Naweza nikasema kwamba tumeweza kuimprove kwenye swala la plastiki. Plastiki sasa hivi imeshakuwa dili. Watu wengi wanakusanya, kwa sababu hata kama ukisha kuwa na event tu
mtu anakuja anakwambia hizo plastiki naomba nisipate. Kwa hiyo hakuna ile plastiki zinazoingia kwenye mtaa sana, ila plastiki ambazo sasa zinajikusanya pale mvua ikiwa imenyesha zinapita kwenye mitaro. Zikipita kwenye hizo mitaro, mifereji zinaingia kwenye zile sasa mito ambayo imekuwa connected na bahari. Kwa hiyo unakuta bahari ukienda, unajua ile inavyokupwa na kujaa, unazikuta zimerudi, zingine zinaenda. Kwa hiyo naweza nikasema ni zile ambazo unakuwa labda ni moja moja ambazo zimejikusanya, mvua ikinyesha zinapita. Lakini sasa hivi ukitupa plastiki hapo, ukienda ukirudi hauikuti. Lakini pia nadhani kwenye waste management kwa ujumla bado tuko nyuma sasa kwenye swala zima la utenganishaji. Kwa hiyo utakuta haya magari ambayo yanapita, unakuta labda kwenye mitaa taka nyingi zimewekwa kwamba gari linapita afu gari halipiti. Kwa hiyo mvua ikinyesha unakuta yale yote yanaondoka. Na kuna wengine gari lisipopita wanachukua kwenda kutupa mtoni. Maeneo ambayo tunafanya kazi huko, watu wengi maana tunafanya nao wale kwenye community kabisa, tunawaoji, wanasema kweli sisi tunatupa mtoni. Nikushukuru sana Helen kwa kumalizia, nini kinakuchukiza kwa ufupi sana, nini kinakuchukiza? Yaani ukiangalia jamii tuliopo, vijana mambo tunayoyafanya, au kina mama mambo tunayoyafanya, nini kinakuchukiza? Nasema jamani, mimi ningekuwa na uwezo ningebadilisha hili swala. Mimi naweza nikasema kwamba kwa vijana kitu ambacho kinanichukiza ni pale ambapo yani we settle for average. Yani kwamba mimi nimemaliza chuo au niko chuo, yani mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi, yani ndio umekaa. Yani mimi ni mwanafunzi nasoma. Yani you don't excel kwanza kuangalia kwamba ukiachana na shule, yani wewe unaweza kufanya kitu gani. Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu kwa sababu yeye tayari ni mwanafunzi, hawezi kwanza kuona kwamba ni fursa zipi anaweza akafanya akiwa bado shuleni au akiwa bado chuoni. Au mwingine unaweza kukuta kwamba amemaliza anasubiri tu apply kazi, lakini yeye hajiandai kupokea ile kazi. Kwa hiyo mimi naona kwamba fursa zipo, lakini vijana wa Kitanzania hatuzipambanii hizo fursa. Na pia saa nyingine unaweza kusema kwamba ajira hamna, lakini niamini ajira zipo, ila sisi hatujajiandaa kuwa ajiriwa. Okay. Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa waajiri wanapata shida sana. Vijana wa 2000 hamna kitu. Yaani ni hamna kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kinakuwapo kinanikasirisha, na ndio maana pia nilisema nikiwa napata muda wangu wa ziada nitakuwa na share my journey, ni vitu gani ambavyo nilikosea wakati na build organizations, lakini wakati na mimi kama kiongozi vitu gani ambavyo nilikuwa nimekosea nyuma na nikaona kwamba ni makosa ambayo sikutakiwa kuyafanya na nikaweza kuyaimprove ili uweze kuwasaidia vijana wengine wanapotaka kuanzisha kitu au pia kwenye masuala ya ajira, kwa sababu mimi mwenyewe ninaajiri. Kwa hiyo najua changamoto gani, na interview watu wengi. Kwa hiyo najua, kwa hiyo ninaweza kusema kwamba nitakuwa na share hizo tips mbalimbali kuwasaidia kuona namna gani wanaweza kujikwamua katika hicho kitu. Tutakutembelea wakati mwingine pia kuja kupata ile darasa la bure kabisa. Kupitia Kidani watu watajifunza, wanaotaka sasa kufungua taasisi, makampuni, kuanzisha biashara, vitu gani vya kuzingatia na vitu gani vya kufanya na kutokufanya. Kwa hiyo wakati mwingine tena tutakuja kuongea na wewe. Karibu sana. Asante sana kwa muda wako na wasalimia watoto wangu. Asante sana. Na mtazamaji wa Kidani, nakushukuru sana kwa muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunamaliza hapa. Siku ya leo hapa nilikuwa na Helen Silas ambao tumepata mambo mazuri sana na ambapo wamefanikiwa kuona hiyo fursa ya takataka hizo kwa maana ya machupa na maplastiki, na sasa hivi mwenzetu anatengeneza kipato. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi katika hayo mazingira, ukiangalia pale mazingira unaoishi nini hasa hakiendi sawa. Kama hakiendi sawa, basi hapo ndio wewe pa kutokea. Kuna namba simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0888 475656. Unaweza kuunganisha moja kwa moja na Helen kwa ajili ya kujifunza namna ya kutengeneza sasa hizo fursa. Lakini pia nifuate katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Mpaka wakati mwingine, nikushukuru sana kwa muda wako, endelea kuangalia UTV.